Waislamu wanasema kwaherini na waaga, msiseme na wakimbia na echelea, wajanja wenye mapanga na majambia, lakini kitini mkijua iko siku salamu stawajia. Na siku kwa kweli inawadia kwa hivi sasa, ikiwa siku 32 zimesalia ili wa Kenya wakatekeleze haki yao ya kimsingi kikatiba kuchagua viongozi wanaohitaji kwa serikali ijayo. Umesikia kijana? Hizi mawe zote sita kuona hapa hizi. Kuna construction ndako waeke hapa, hizi mawe ndako utoe. Sita kuona hata mchanga hata mmoja, unasikia? Hii bwana sasa. Haraka. Wanapanga kunimaliza. Wanapanga kunimaliza. Jesus! Hey y'all, come look at this. Wait. Jesus! What is happening? Hey! Yes!